sisi tunataka kuwa kwa serikali ambayo inaokuja. Lakini niwaambie nyinyi, mtusichezee watu wa shirikisho, mtucheze na Wakenya. Na kile naomba ni kwamba manoanoa yale mlio nayo hapa muweze kuondoa. Naomba Bwana Deputy President, sisi wakati wewe ulikuwa ODM pamoja na baba, mlikuwa watu wawili pamoja. Watu wetu wa Kisii wengi waliuawa kule Rift Valley. Omba msamaha hapa sasa, omba msamaha kwa watu wetu ambao walikufa kule Rift Valley. Na mimi naambiwaga watu msinijaribu, maana kule kwetu tukisema noma noma, tukisema mbaya mbaya, hawajasikia. Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Listen up to Kimalaljaso papa. Kiongozi wangu unisikize vizuri, kiongozi wangu unisikize vizuri. Usinichoche nipige jirani yangu, usinichoche niue jirani yangu. Nikiwa na shida huwa tunasaidiana, nikiwa na shida huwa tunasaidiana. Ombeni kura zenu viongozi kwa amani, ombeni kura zenu viongozi za kisera. Waje niimize vijana wetu, usidanganywe, mupigane wenyewe kwa wenyewe. Na wakati wa shida hakuna kiongozi anakushughulikia, ni jirani. Viongozi wetu ni nyinyi mnatuchochea, viongozi wetu ni nyinyi mnatuchochea. Ikiharibika mnaanza kutoroka, ikiumana mnatoroka ng'ambo. Na watoto wenu mnatuachia shida, na watoto wenu mnatuachia shida. Viongozi wetu ni nyinyi mnatuchochea, viongozi wetu ni nyinyi mnatuchochea. Ikiharibika mnaanza kutoroka, ikiumana mnatoroka ng'ambo. Na watoto wenu mnatuachia shida, na watoto wenu mnatuachia shida. Hivyo naomba muache kutuchochea, hivyo naomba muache kutuchochea. Na Wakenya tuishi kama mandugu, na Wakenya tuishi kama mandugu. Waje niwarudishe nyuma kidogo, wale vijana walikamatwa post election na wale waliuliwa, familia yao washajugulikiwa na kiongozi walipigania paka wa leo. Kiongozi wangu unisikize vizuri, kiongozi wangu unisikize vizuri. Usinichoche nipige jirani yangu, usinichoche niue jirani yangu. Nikiwa na shida huwa tunasaidiana, nikiwa na shida huwa tunasaidiana. Ombeni kura zenu viongozi kwa amani, ombeni kura zenu viongozi kwa kisera. Nikikumbuka mwaka wa 07, nikikumbuka tu mwaka wa 07, moyo wangu nadiriri kwa majozi, moyo wangu nadiriri kwa majozi. Nikikumbuka familia ingine moja, nikikumbuka familia ingine moja. Aliuliwa vijana wake wawili, aliuliwa vijana wake wawili. Badae akauliwa papa, badae akauliwa papa. Hiyo nyumba ikapaki bila mtu, hiyo nyumba ikapaki bila mtu. Na kuna makosa yoyote alifanya, na kuna makosa yoyote alifanya. Ni matokeo ya uchaguzi, ni matokeo tu ya uchaguzi. We'll be right back.
usitanganywe upige jirani yako, usitanganywe uwe jirani yako, jirani yako ndiye ndugu yako, jirani yangu ndiye ndugu yangu. Nikiwa na shida huwa tunasaidiana, ukiwa na shida huwa tunasaidiana. Hivyo nasema tuishi kama mandugu, hivyo nasema tuishi kama mandugu. Kiongozi wangu unisikize vizuri, kiongozi wangu unisikize vizuri. Usinichoche nipige jirani yangu, usinichoche niuwe jirani yangu. Nikiwa na shida huwa tunasaidiana, nikiwa na shida huwa tunasaidiana. Ombeni kura zenu viongozi kwa amani, ombeni kura zenu viongozi za kisera. Kule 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 Kimalanjas anataka sasa kuomba wa Kenya wote wasikie mahali popote walipo, kama kuna kiongozi anataka apiganiwe kwa mambo ya siasa ndio akue kiongozi wetu, ambieni ngong, ambieni ngong, kwa sababu kiongozi anapiganiwa na baadaye anawaacha kwa mataa.